Mpendwa msikilizaji, na karibisha kwa fundisho letu la siku ya leo. Kwa lugha ya Kiingereza nasema where is your first love? Kwa lugha ya Kiswahili ni wapi upendo wa kwanza? Wapi upendo wa kwanza? Kwa majina ni Steve Mbugua Doithi, natokea jimbo kuu la Mombasa, Kenya. Wiki jana tumeona adui wa wokovu wetu, na tukaona hawa maadui hawapo nje, mbali wako ndani ya mioyo yetu. Wanaotutia najisi wako ndani mwetu. Na hasa leo inanikumbusha kuhusu mfalme mmoja. Mfano mmoja ambaye Yesu alitumia kuhusu mfalme ambaye alikuwa na sherehe kubwa, harusi kubwa. Akawaalika wageni wengi, lakini wote walioalikwa walitoa vijisababu. Mmoja akaenda shambani, mwingine akaenda kwenye biashara, wengine akaenda kulewa, wengine akaenda kwa mambo ya magendo. Yani ni kama jinsi mambo yanavyotendeka leo ndivyo ilivyokuwa wakati ule. Na tunaona yule mfalme anatumana kule mitaani na kwenye vijiji, anasema waalike wote utakaowapata, wazuri na wabaya. Inamaanisha Wayahudi na Wayunani, the Gentiles and the Jews, watu wa mataifa na watu wa taifa la Mungu, waalike wote kwa nyumba ya Mungu. Na sote tuko kule, Kristo alishakufa, alishachinjwa sadaka, ndio maana sote tuko. Hata watu wa mataifa sasa tumekuwa watu wa taifa la Mungu. Lakini Yesu anamalizia kusema ule mfano kwenye Mathayo 22 mstari wa 11 hadi 14. Anasema mfalme alipoingia kuwaona wageni, akamuona mtu mmoja ambaye hakuvaa mavazi ya harusi. Mfalme akamuuliza, rafiki, umeingiaje hapa bila vazi la harusi? Lakini yeye akakaa kimya. Hapo mfalme akawaambia watumishi, mfungeni miguu na mikono, mkamtupe nje gizani, huku atalia na kusaga meno. Yesu akamaliza kwa kusema, wengi wamealikwa, lakini wachache wameteuliwa. Wengi wamealikwa, lakini wachache wameteuliwa. Wafanyikazi wako wameenda mitaani, wamealika kila mmoja, wazuri na wabaya. Wengi wa wale wabaya tunaona ya kwamba wamekuja wamebadilika tabia, wamevaa vazi rasmi la harusi. Lakini mmoja alibaki na mavazi ya mitaani, hajavaa vazi rasmi. Na tunaona huyo Kristo anasema alitupwa nje, akafungwa miguu na mikono, na kule nje kuna kulia na kusaga meno. Ndugu yangu, dada yangu, tusichukue maneno ya Kristo kwa urahisi sana. Mara nyingi tunapenda kusema Mungu ni wa huruma nyingi, na kweli ni wa huruma nyingi. Lakini kilio na kusaga meno kipo kwa wale nakataa huruma hiyo. Wale wamekataa kuvaa vazi rasmi la harusi. Watalia na kusaga meno. Hadanganyi, anachosema ni kweli kabisa. Anamalizia kusema wengi wamealikwa kwa harusi hii. Wengi wamerudi kanisani, wengi wapo. Lakini kati ya hao wengi ambao wamealikwa, wao kwenye makao ya Mungu, kwenye nyumba ya Mungu, ni wachache tu ndio wameteuliwa. Asa mimi na wewe tuko kwenye wachache walioteuliwa kati ya wengi, au tuko kwenye umati wa watu? Mwana mpotevu naamini kabisa aliporudi nyumbani, baba yake alifurahi, alimkumbatia. Akafurahi sana, alimkumbatia na ule uchafu wa kula na nguruwe. Hakuangalia nguruwe na uchafu wake. Hakuangalia hela yote amepoteza na malaya. Yeye aliangalia mtoto wake amerudi, akafurahi, akamkumbatia, na akafanya sherehe kubwa kwa kuchinja kondoo mnono. Sherehe ikawa ni kubwa. Lakini ukweli ni kwamba mwanampotevu huyu alirudi nyumbani na zile tabia za nightclub, zile tabia za disco. Alirudi na zile, na ile mitindo ya kule, hata mavazi. Hata mawazo yake lazima alikuwa ni ya kule duniani. Asa baba hangi atulia kwa sababu mwanae amerudi tu. Mbali alijua ni kazi mpe imeanza ya kumsaidia yule mwana awe kweli mwana wa ile nyumba. Ndio nguo amevalishwa mpya, ndio pete amevalishwa, ndio crown amevalishwa ya nyumba hii, lakini tabia bado zilikuwa za kule Casablanca. Ilikuwa lazima afanyiwe kazi apate kubadilika. Yule baba hangi atulia. Mungu hana tamati turudi kwa nyumba yake, bali atamani tuwe ndani ya moyo wake. Kuna tofauti ya kuwa nyumbani mwa baba na kuwa kwenye moyo wa baba.
Tunaweza kuwa watu kanisani kweli tumerudi kwa nyumba ya baba, lakini bado hatujajiachilia. Na ndio maana tokea wiki jana tunaongea kuhusu maeneo matatu ya kujiachilia. Maeneo matatu makuu ya kujiachilia. Tusipofanya vile, adui ataiba wokovu wetu hata bado tukua ndani ya kanisa. Itakuwa ni kazi bure. Kristo amechinjwa sadaka, itakuwa ni kama kupoteza ule wokovu bure. Haijatosha kujiita Mkristo tu. Haijatosha kujiita Mkatoliki tu. Haijatosha kusema tu nimeokoka. Haijatosha kabisa. Ni lazima tujiachilie, na leo ndio maana naangalia sehemu ya kwanza ya kujiachilia, ambayo Mungu anauliza wapi upendo wa kwanza. Where is your first love? Au kujiachilia mimi binafsi. Kujiachilia wewe binafsi. Mfano mzuri wa kujiachilia binafsi ni Mungu mwenyewe. Kwenye Yohane 3:16 anatuambia, maana Mungu aliupenda ulimwengu hivi hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila amwaminie asipotee mbali awe na uhai wa milele. Mungu alikupenda wewe. Mungu alinipenda mimi. Akamtoa mwanae wa pekee, atolewe sadaka, achinjwe sadaka, ili wewe na mimi tusipotee mbali tuwe na uzima wa milele. Yohane 15:13 natuambia, hakuna upendo mkubwa zaidi kuliko upendo wa mtu atoae hai wake kwa ajili ya rafiki zake. Yesu alijitoa binafsi kikamilifu mpaka anachinjwa sadaka. Damu yake inatoka na mwagika mpaka inakwisha maji yanafuata. Yaani hakuna tone nyingine ya damu imebaki. Amejitoa hai wake wote. Unajua upendo kwenye ufalme wa Mwenyezi Mungu hautegemei napokea nini, unategemea natoa nini. Ndio upendo. Asa wewe unaposema unapenda, upendo wa kweli hautegemei unapata nini kwa ule jamaa. Haitegemei unapata nini kwa ule demu. Inategemea wewe unajitoa namna gani, kiasi gani kwa yule mtu unayesema unampenda. Huo ndio upendo. Na ndio maana Kristo anatukumbusha hakuna upendo mkubwa. Hakuna mtu dunia nzima anayekupenda ako tayari kufa kwa ajili yako. Sio baba yako, sio mama yako. Sio ndugu yako, sio dada yako. Sio mke wako, sio mme wako. Sio rais wako wala prime minister. Hakuna mwanadamu yuko tayari kuchinjwa ili wewe uishi. Na ndio maana hakuna mtu dunia nzima atakaye kupenda jinsi Kristo anavyokupenda. Amechinjwa sadaka, amejitoa yeye binafsi. Na ndio maana leo tunajifunza jinsi ya kujitoa binafsi kwake yeye. Kuregesha upendo kwa upendo, na upendo wa kweli wa kujitoa kwake kikamilifu. Wakorintho wa 2:5-15 ambaye nimetumia sana kwenye mafundisho yaliyopita. Wakorintho wa 2:5-15. Mungu anatukumbusha kwamba Kristo alikufa kwa ajili ya watu wote, ili wanaoishi wasiishi tena kwa ajili yao wenyewe, mbali kwa ajili yake yeye aliyekufa akafufuliwa kwa ajili yao. Kristo alikufa kwa ajili ya wote. Wa Kenya, Waganda, Tanzania, Zambia, Zimbabwe. Alikufa kwa ajili ya Afrika, China, kila mahali. Kwa ajili ya Amerika na Russia. Alikufa kwa ajili ya wote wa Japanisi na wote na wa Korea. Hakuchagua. Lakini alikufa ili wanaoishi. Wanaoishi nani? Wale ambao wamebatizwa kwa maji na roho. Wale ambao wamepokea ubatizo wa pili. Wale ambao wamezaliwa tena. Wasiishi kwa ajili yao tena wenyewe, mbali kwa ajili yake yeye aliyekufa akafuka kwa ajili yao. Yaani wasiishi kwa ajili yao. Yaani wajitoe wao wenyewe. Watoe miguu yao iwe ni wa Kristo, mdomo wao ni wa Kristo, macho yao ni ya Kristo. Wajitoe wenyewe. Level ya kwanza ya surrender. Kujitoa mimi mwenyewe. Waishi kwa ajili ya Kristo. Huo ndio wokovu wa kweli. Haijatosha kusema nimeokoka. Haijatosha kusema mimi ni Mkatoliki na pokea kanisa. Haijatosha. Wokovu wa kweli ni jitoe kwanza mimi mwenyewe, level ya kwanza. Level ya pili na ya tatu wiki ijayo na wiki itakayofuata. Tutaona levo zingine. Mitume na mashahidi walijitoa. Kanisa la mwanzo la awali pale lilijitoa kweli kweli. Ufunuo 12 mstari wa 11 neno la Mungu nasema, ndugu zetu wamemshinda, wamemshinda ibilisi. Hawa ni mitume na mashahidi, wale ambao ni the saints, wale ambao wako mbinguni leo hii. Walimshinda ibilisi kwa mambo mawili: kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno waliloshuhudia. Damu ya mwana kondoo na ushuhuda wa maisha yao, jinsi walivyoishi.
Maana Biblia sema, maana hawakuyadhamini maisha yao kuwa ni kitu sana. Wakawa tayari kufa. Surrender. Wamejiachilia hata wako tayari kufa kwa ajili ya Kristo, kwa ajili ya ukweli, kwa ajili ya ufalme, kujiachilia wao wenyewe, kujiachilia binafsi. Ndio level ya kwanza ya kujiachilia. Maisha yako yanakuwa si yako tena, mbali ni ya Kristo. Unampa yeye ambaye amechinjwa ili akukomboe, ili akuokoe. 19 ambayo watu wanapenda kutumia sana kwa wokovu inasema hivi: kama ukikiri kwa kinywa chako kwamba Yesu ni Bwana. Tunachoambiwa tukiri ni ubwana wa Yesu, the lordship of Jesus. Kama ukikiri kwa kinywa chako kwamba Yesu ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kwamba Mungu alifufua kutoka wafu, utaokoka. Ukikiri kwa kinywa ubwana wa Yesu na uamini moyoni. Kuamini kuna matendo. Hauwezi amini na hautendi. Hiyo itaonesha imani. Itaashiria kukosa imani. Ndio maana Yesu anasema mtawajua kwa matendo yao. Hapo ndo mtajua kweli kama wameokoka ama hawajaokoka. Kama kweli ni wa Kristo, kweli au si wa Kristo. Ndio maana anasema ukitamka kwa kinywa chako ubwana wa Yesu, Yesu ni Bwana, he is the Lord, na uamini moyoni mwako, yani uanze kutii huyo Bwana anavyokuambia ufanye, uanze kumpenda jinsi anavyokupenda, unaregesha upendo kwa upendo, hapo ndipo utakapookoka. Kuokoka ni automatic, kutegemea kushirikiana na neema ya Mwenyezi Mungu. Mungu anatupenda sana. Amemtoa mwanae wa pekee kwa ajili yetu. Je, mimi na wewe tuko tayari kujitoa kwa ajili yake? Nampenda sana somo wangu Stefano. Stefano ndio shahidi wa kwanza aliyeuawa kwa ajili ya Kristo. Anasimama na ukweli hata wakati kifo kinamkondolea macho, kinamtazama hivi, lakini anaamua kusimama na ukweli. Ukisoma Matendo 7 kuanzia 51 hadi 60 utaona anawaambia hivi: enyi wakaidi wakuu, mioyo na masikio yenu ni kama ya watu wa mataifa. Nyinyi ni kama babu zenu, siku zote wanampinga Roho Mtakatifu. Je, yuko nabii yote ambaye babu zenu hawakumtesa? Waliwaua hao Mungu aliyowatuma watangaze kuja kwake yule mwenye haki. Na sasa nyinyi mumemsaliti mkamuua. Anawakumbusha jinsi wamemuua Masia ambaye amekuja kwa ajili yao kuwaokoa. Na waliua manabii wote, waliwachinja, waliwatoa sadaka. Nyinyi mlipokea ile sheria iliyotolewa kwenu na malaika, lakini hamkuitii. Hata sheria anawakumbusha, Wayahudi ndio walipokea, lakini hawakutii. Anawakumbusha 54 nasema, wale wazee wa baraza waliposikia hayo waligadhabika sana, wakamsagia meno kwa hasira. Lakini Stefano akaa amejaa Roho Mtakatifu, akatazama juu mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu amekaa upande wa kulia wa Mungu, akasema, tazama, naiona mbingu ninaona mbingu zimefunuliwa na mwana wa mtu amesimama upande wa kulia wa Mungu. Kwanza amemuona Yesu amekaa. Asa anaona mbingu zinafunguliwa, Kristo amesimama, anasimama kumpokea. Naamini kabisa Kristo alikuwa anasema, jamani, huyu kweli ni mfuasi wangu wa kweli. Anasimama na ukweli. Yuko tayari maisha yake atolewe kwa ajili ya kusimama na ukweli, kwa ajili ya kusimama na uadilifu. Hayuko tayari kudanganya hata kidogo. Je, leo mambo yako namna gani? Uongo ni kawaida. Kudanganya ni kawaida. Ufisadi ni kawaida. Haya sio mavazi ya harusi, ndugu yangu, dada yangu. Ulevi ni kawaida hata mpaka ndani ya kanisa. Hayo sio mavazi ya harusi. Anamuona Kristo amesimama kumpokea. Atapoteza mwili lakini roho yake itaishi milele yote. Mstari wa 57. Hapo watu wote katika kile kikao cha baraza wakapiga kelele na kuziba masikio yao kwa mikono yao. Kisha wakamrukia wote kwa pamoja, wakamtoa nje ya mji, wakampiga mawe. Wale mashahidi wakayaweka makoti yao chini ya ulinzi ya kijana mmoja jina lake Saulo.
Saulo ndio baadaye baada ya kitendo la kutana Mungu anabadilika anageuka anakuwa Paulo anahubiri injili hata anakuja kuteswa na wao kwa ajili ya injili. Anakuja kujitoa kwa Kristo. Sehemu ya kwanza yeye mwenyewe ni wewe mwenyewe. Mungu ana haja na mali yako. Mungu ana haja na roho yako. Alikufa kwa ajili ya wewe, si kwa ajili ya gari zako, si kwa ajili ya manyumba zako, si kwa ajili ya position za juu, mbali kwa ajili ya maisha yako. Anataka wewe mwenyewe ujitoe. Hakuna kitu unaweza kumlipa Mungu nacho isipokuwa kujitoa kwako kwake yeye wewe mwenyewe. Waliendelea kumpiga Stefano kwa mawe huku akiwa anasali. Anapigwa anasali. Hii anamlilia Mungu kwa sala, si ya kuhukumu wala kulaani, bali anaombea mema. Anasema hivi: Bwana Yesu, ipokee roho yangu. Yeye anatamani kwenda mbinguni tu. Anajua mwili utakufa lakini roho itaishi. Mwili utazikwa utaoza, roho na nafsi itaishi. Mstari wa 60 anasema akapiga magoti akalia kwa sauti kubwa, sio kilio cha kulaani, bali sikiza maneno yake ya ajabu mno, mtu aliyejiachilia binafsi. Bwana, usiwalaumu kwa sababu ya dhambi hii. Baada ya kusema hivyo akafa. Mtu wa ajabu sana. Amewasamehe akafa. Anaombea mema, anaombea wabadilike, pia wao waweze kujitoa kwa Mwenyezi Mungu. Surrender maisha yako. Surrender, kujisurrender, kujiachilia wewe mwenyewe kwa Kristo mfalme, aliyechinjwa kwa sababu yako na sababu yangu. Kujitoa kabisa. Ufunuo 2 mstari wa kwanza hadi wa 5. Mahali kichwa cha somo kinatoka. Wapi upendo wa kwanza? Inasema hivi: kwa malaika wa kanisa la Efeso andika. Leo si kanisa la Efeso. Leo ni kanisa la Kenya, kanisa la Mombasa, kanisa la mji wako wewe mahali unaishi. Kama ni Tanzania, Dar es Salaam, Moshi wapi? Mimi nishikae zile nyota 7 katika mkono wangu wa kulia, na ambaye utembea katikati ya vinara 7 vya tano vya dhahabu. Nasema hivi: najua mambo yako yote. Mungu anajua mambo yako yote. Hata yale unatenda saa hizi, Mungu anajua. Najua bidii yako na uvumilivu wako. Mungu anajua una bidii. Mungu anajua una uvumilivu. Mungu anajua ulitoka uduniani umerudi kanisani. Anajua. Sio kwamba ajui. Kazi yote unayofanya kufagia, kazi ya kuosha, anajua. Sadaka unazotoa, anajua. Anaendelea kusema, najua kwamba huwezi kuwavumilia watu waovu. Anajua. Unawasema wanasiasa wote, anajua. Unawasema wote, anajua kabisa, hata bosi yako jinsi unavyomsema, anajua. Na kwamba umewapima wale wanaojisemea kuwa ni mitume na kumbe sio. Anajua mpaka una roho wa kupambanua. Unajua wale ambao ni mitume wa kweli wao wanadanganya. Anajua, unajua. Mungu ajabu sana. Hakuna kitu ambacho kinafichika. Anasema anajua kwamba ukagundua kwamba wao ni waongo, sio mitumwa kweli, ni wao. Anajua, unajua. Wewe unaye saburi, anajua. Umestahimili taabu nyingi kwa ajili ya jina langu, anajua. Umeteseka kwa ajili ya Ukristo, kwa ajili ya jina la Yesu, anajua haya yote. Hakuna jambo la kwenda kumwambia unajua mimi nilifanya, anajua yote. Umeteseka kwa ajili ya jina lake Kristo, anajua. Wala hukuvunjika moyo, anajua haya yote. Sikiliza mstari wa 4. Mahali shida inaingilia. Pamoja na bidii yako yote, pamoja na mahela yote unayotoa kanisani, pamoja na mbegu zote unazopanda. Anasema hivi mstari wa 4: lakini nalo jambo moja dhidi yako. Wewe unipendi tena sasa kama pale awali. Wapi upendo wako wa kwanza, ndiye anavyouliza. Basi pakumbuke pale ulipokuwa kabla ya kuanguka. Anasema tumeshuka. Zile nyakati tulikuwa tunamlilia, tulikuwa tunamtegemea, tulikuwa tunasali, tunafunga. Hizo nyakati zimepitwa, tumefanikiwa, naona hata tuko sawa. Tumeingiliana na Kristo, tukazoeana na yeye. Nasema kwa Kiingereza, familiarity breeds contempt. Kuzoeana sana kunaleta madharao.
Ndio anasema tumeanguka, tumeshuka. Anasema angalia mahali ulitoka, angalia mahali ulipo. Ndio maana anauliza wapi upendo ule wa kwanza. Anasema la sivyo, kama hautafanya hivyo, kama hautageuka, kama utabadilika, anasema naja kwako na kukiondoa kinara chako cha taa. Toka mahali pake. Kinara cha taa kikiondolewa chako, unabaki gizani na bado uko kanisani. Utakuwa kama yule jamaa ameingia kwenye sherehe, hana mavazi ya sherehe. Mungu anisaidie. Mungu akusaidie tusibaki kanisani na tumepotea. Tuko pale tumepotea. Maisha watu wa dunia ndio tunayaishi. Leo tunapoenda kusali, naomba ukumbuke Marko 12 mstari 29-31. Ndio tujue takaa vipi kwa nyumba ya Baba na mavazi yaliyo rasmi. Takuaje kwenye wokovu wa kweli? Level ya kwanza ni kujiachilia wewe binafsi. Mimi binafsi. Yesu anasema hivi, Marko 12:29-31. Yesu akamjibu, ni jamaa moja alikuwa anamjaribu Yesu, anamuuliza sheria gani kubwa? Haya mambo yote unayofanya Mungu anayajua. Anasema ni mazuri, bidii naye, unatoa mahela, hauvumilii watu waovu. Lakini anasema iliyo kuu zaidi pamoja na haya yote. Anasema ya kwanza ndio hii. Sikiliza Israeli, weka jina lako pale. Bwana Mungu wetu ndiye pekee yake Bwana. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili yako yote, na kwa nguvu zako zote. Na ya pili ndio hii. Mpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. Hakuna amri nyingine iliye kubwa zaidi kuliko hii. Wapi upendo wako wa kwanza? Kumpenda Mungu kwa moyo wote, kwa roho yote, kwa akili yote, kwa nguvu zote. We kabisa na utu wako wote kumpenda Mungu ndio amri kubwa kuliko kazi zote unazofanya, bidii zote za kujua watu waovu, kuwasema. Upendo, ndio maana nauliza wapi upendo wako kwa umejiachilia kiasi gani? Moyo wako, akili yako, nafsi yako, nguvu zako, je, zinaelekea kumtumikia Mungu ama umechanganya changanya? Na pili ni kumpenda jirani kama nafsi yako. Jamani, tukitimiza haya, corruption imeisha. Uovu umeisha. Hautamtakia mwingine mabaya. Unampenda jinsi unavyojipenda, maisha yatabadilika. Ukristo wa kweli utaonekana, wokovu wa kweli. Sio kusema tu nimeokoka. Sio kusema tu mimi ni Mkatoliki napokea Ekaristi. Wokovu wa kweli. Yesu anasema, atasema alikuwa hospitalini au kwenda kumuona. Matendo ya kweli ya upendo, kwenda kuona watu ambao hajui. Alikuwa gerezani, alikuwa na njaa. Sio kuiba hela mpaka ya wagonjwa. Watu wanakufa na COVID, mahela walio kwenye mamlaka wanaiba tu. Huo sio, na ni Wakristo wengi. Huo sio wokovu wa kweli. Wagalatia 5 mstari wa 16-21 inakueleza yale mama wangu anasema, ukiendelea kuyatenda haya ufalme wa mbinguni sahau kama tabadilika. Anasema sawa, kwa sababu ndio uko nyuma ya Bwana, lakini haona mavazi ya harusi, haona mavazi ya karamu. Anasema ametaja watu wengi, pamoja na wale wengi ametaja, anaongea kuhusu walevi. Walevi wataingia mbinguni kama watabadilika. Hata tukitetea namna gani? Walevi wataingia mbinguni. Neno nasema liko wazi. Wazinzi wa asharati, miili yetu natumia namna gani siku hizi? Haya mama yamekuwa ni kawaida. Uchafu wa mwili umekuwa ni kawaida. Hekalo la Mungu linachafua. Uchawi umekuwa ni kawaida. Ugomvi ni kawaida. Chuki, wivu ni kawaida. Hasira ni kawaida. Paka yuna jitetea sema ni hasira ya ukoo. Pepo mbaya. Hasira gani ya ukoo? Ni pepo lile. Siasa ya chuki na migawanyiko. Siasa ya wizi. Ufisadi umezidi. Haya mambo ni mavazi ambayo si ya harusi. Tumealikwa wengi, lakini wachache wamevaa mavazi ya kweli. Wengi ni mbwa mwitu na ni kondoo wamevaa. Ni mbwa mwitu wamevaa kama kondoo, lakini si kondoo. Mungu anataka tubadilike toka ndani. Uwaviaji mimba, abosho na mauaji mengi hata ya kisiasa. Haya mambo tukiendelea kuyafanya, ndugu yangu, dada yangu, haijalishi uko kanisa gani. Haijalishi. Haijalishi utaima mpaka lini umeokoka. Hamna wokovu hapo.
mavazi sio ya harusi. Haijalishi wewe ni mkatoliko kanisa ambao Kristo aliacha na hata unapokea ekaristia uko kwenye sherehe ya Bwana, huu ni mwili wangu, ni damu yangu, anilea mimi na uzima wa milele safi kabisa. Pokea uzima wa milele. Tena asema ukimla yeye atakufa siku ya mwisho safi. Lakini kama utamla na mavazi yasiyofaa, sahau bingu. Sahau bingu. Lazima tuvae mavazi ya harusi. Mwana mpotevu lazima abadiliki, avae, akae kama ule wa nyumba ile. Sio kubaki na mavazi yale ya disco kwenye kanisa. Viskati vinavaliwa, hata wachungaji hawezi kaa salama. Kanisani unaweka watu kwenye vishawishi. Na unasema umeokoka sana, unampokea Kristo Ekaristia. Na mavazi yako yanaangusha watu ndani ya kanisa. Watu wanakutamani kutoka nje wanakufuata. Umeenda biashara kanisani au kumwabudu Mungu aliye hai. Ndugu yangu, dada yangu, tubadilishe mitindo yetu. Tujiachilie wenyewe. Tuachilie maisha yetu. Tuvae mavazi ya sherehe. Tuwe wa Kristo kweli. Tubadilike tuwe kama Kristo. Na tuwe tayari kuishi kama yeye, hata kufa kwa ajili yake jinsi alivyokufa kwa ajili yetu, ili tuwe kwenye ufalme wa mbinguni. Tuwe tayari kufa kwa ajili ya ufalme. Tuwe tayari kufa kwa ajili ya uadilifu, kwa ajili ya utakatifu. Tuliumbwa tuwe watakatifu, tumishie Mwenyezi Mungu. Anasema kuweni watakatifu kama jinsi ilivyo mtakatifu. Hapo ndio utakuwa umejiachilia wewe binafsi. Hapo ndio utakuwa unampenda Mungu kwa upendo usiopunguka, upendo mkubwa mno, kama Kristo alivyotupenda na anaendelea kutupenda. Tuombe leo Mungu atupe neema ya kujiachilia, self surrender. Tuombe Mungu atupe neema ya kumpenda kwa moyo wetu wote, kwa roho yetu yote, kwa akili yetu yote, na kwa nguvu zetu zote. Kumpenda Mungu kwa utu wetu wote. Miguu yetu siwe ni yetu tena, yene mali Kristo anataka. Macho yako asiangalie vituko tena, yasiangalie pornography tena, yasiangalie vipindi chafuchafu, mbali yaone yale ambayo Kristo anataka kuona. Maisha yako asiwe yako tena, mbali yao ya Kristo. Mdomo wako siwe ni waumbea. Uwe wewe ni nabii kweli na tamke ambaye Kristo anataka utamke. Masikio yako asisikilize ukumbavu kama Eva. Kumsikiliza ibilisi, bali yasikilize yale ya Kristo, neno la Mungu lijae ndani mwetu. Moyo wako, mawazo yako yamwangalie Kristo. Yote tumpe Kristo, mpende kwa kila kitu, hata kwa nguvu zetu, sio nguvu za uasherati na uzinifu, bali ni nguvu za kumtukuza Mwenyezi Mungu. Funga macho yako, sema na mfalme. Anauliza wapi upendo wako wa kwanza. Anatamani kuishi ndani yako nawe ndani yake. Anatamani tubadilike tumuishie. Anatamani tumtukuze yeye kwa maisha, kwa miili yetu. Tujiachilie kikamilifu. Miili yetu ni hekalu lake. Tumekombolewa kwa bei, kwa gharama kubwa sana. Tumekombolewa kwa gharama kubwa sana. Wakorintho wa kwanza 6:19 hadi 20 nasema. Anasema, je, hamjui miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu? Roho Mtakatifu ambaye mlimpokea kutoka kwa Mungu. Nyinyi basi si mali yenu wenyewe, anasema. Mlinunuliwa kwa bei kubwa. Kwa hiyo itumieni miili yenu kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Tulinunuliwa kwa gharama kubwa, kwa damu ya Yesu, ili tusiwe wetu wenyewe tena. Biblia inatuambia sisi sio mali yetu tena, sisi ni wake. Kama unajiita Mkristo, you belong to Christ. Mwishie, mtumikie, mpe akili yako, moyo wako, roho yako, nafsi yako, mpe utu wako wote na nguvu zako zote. Kristo mfalme, tuhurumie, tusamehe, tutakase kwa damu iliyomwagwa msalabani. Mungu tusaidie, sio kukiri tu ubwana wako na kwamba tumeokoka, sio kufurahi tu tuko Katoliki tunapokea Ekaristia mwili na damu yako, mbali tubadilike kweli. Tupokee tuwe kwenye sherehe ambayo imeanza hapa duniani mpaka tufike sherehe ya mbinguni ya milele yote. Kwa njia ya Kristo naomba na kuamini. Amina. Kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu. Amina. Ukitamani kuendelea kupokea mafundisho haya kwa mtandao huu, jisajili kwa kubonyeza kidude kile cha subscribe. Baada ya hiyo, hakikisha ile kengele ya notification pia umeibonyeza, ili kila wakati ujumbe unapeperushwa kwenye mtandao huu unapata ujumbe mdogo kwenye simu yako ya mkononi.
Tukutane wiki ijayo. Mungu akubariki sana.